Karibu kijana Moi, party leader wangu, jina uko nayo 50%. Baba amekutengenezea sasa, wewe unatafuta kitu moja tu 1%, na hii kitu tunamaliza mapema. Kwa haya machache, His Excellency party leader Gideon Moi, leo umevalishwa kama mzee. Basi yangu haitakuwa mengi isipokuwa kusema niko na furaha tele kukuwa tena hapa Garissa Town, Garissa County. Na vile governor alinieleza wakati tulienda kwa harusi, alisema kwa sababu kazi yangu sasa ni kuja hapa kila saa, ataninunulia nyumba hapa Garissa. So siku ingine ukiniona utajua kwamba nimekuwa kienyeji, mwenyeji ya hapa Garissa. Pia ya pili, ningependa niwaeleze kama wakazi wa Garissa, asanteni sana kwa vile umetukaribisha. Governor ametukaribisha, County Assembly wametukaribisha sisi kwa furaha tele, na wametupatia mimi na wale ambao inatembea nao heshima kubwa. So asanteni sana to the leadership of the county. Asanteni. Ya pili, kama niko hapo, ningependa ni washukuru County Assembly wakiongozwa na governor kwa kupitisha BBI. That was very, very important. Na ni muhimu kwa sababu yale ambayo iko ndani ya hiyo BBI, the document, ndio itatuchunga sisi, hasa sisi watu wa wafugaji kwa nchi yetu ya taifa letu la Kenya. So asanteni kwa hiyo. Sasa mefika mrengo mwingine ambao tunasemanga ni half time. Kwa hii half time, County Assemblies walifanya kazi yao, wametoka. Sasa second half ni wananchi ndio wanaingia. Ile ya assemblies, vile Kainana amesema, assemblies ya National Assembly na Senate, vile Mheshimiwa Kainana amesema, hiyo itapita. Ile tuna concentrate on sasa ni wananchi wasome, wajue, wakue tayari kwa referendum. Na kwa hiyo wakati huo bado tutataka MCAs tutembee pamoja, twende paka mashinani tukipikia debe BBI. Kwa hiyo wacha niwaeleze tena, utaniona hapa Garissa County tukitembea na hawa majumbe na hawa na County Assemblies na viongozi kadhalika, kuhakikisha kwamba BBI ipite. And BBI si BBI ya mtu mmoja. BBI is for the whole country. It's for the betterment of the people of Kenya. Tafadhali. Kwa hii siasa ambayo umetuona sasa, ile formation ambayo tumeingia, ambayo tunaongozwa na His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, Raila Odinga ako hapo, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Weta, Joho, Kalonzo, na mtoto wenu Gideon Moi ambao ako hapo. Hiyo formation, I can assure you, watch in your stima. One. Your formation, I want to tell you, is a sure bet. It is a sure bet. Na tafadhali, do not, uzikubali kamwe kwamba wengine wachukue nyinyi opposition. Sisi kama wafugaji, we cannot afford to be outside government. We cannot. We're the people who need the security, and not only physical security, but financial and economic and social security. And we can only get that when we are in government. Tafadhali mandugu zangu, tukae sisi zote pamoja, tuhakikishe kwamba tumepitisha BBI, na tuhakikishe kwamba wakati 2022 inafika, tumepiga kura vizuri na tunaelekea kwa serikali. Tusaidie
watu wetu. Sitaki niseme mengi. Yale ambayo nimesikia viongozi wamesema, hasa kuhusu mzee wetu ambaye tunampenda, tulimpenda mzee Haji, na nimesikia maoni kutoka hata governor na wengine. Hiyo maoni nitafikisha pale nataka ifikike, sindio? Na ninawashukuru. Ninawashukuru kwa kuchunga hiyo mzee, ninawashukuru kwa kupatia ye heshima. Hata sisi pale tulikuwa huko kwa bonde la ufa, tumempatia heshima kubwa kubwa. Hata mimi binafsi nilienda pale ambaye walimpumzisha mzee. So asanteni kwa hiyo. Yangu haitakuwa mengi. Ile ya 2022 najua nyinyi najua. Nyinyi si watu kufundishwa kazi. Nyinyi najua. So hiyo tutakuja tuseme kinaga naga. Leo tumekuja kufanya harambee ya madarasa. Ya madarasa nasikia ni mbili ya Fafi. Na bado nitashikana na hata na governor na MP yetu Hira. Tunasema tutaenda hapa paka Lagdera. Tusaidia hata ndugu zetu huko Lagdera na other sub-counties. Tuhakikishi kwamba tumejenga madarasa. Madarasa is so important. Ni muhimu. Because it has this, it brings the social fabric of the community into one. It's what holds. Bila madarasa, ingetukua na shida ile kubwa kamwe. So tuheshimu na tuheshimu madarasa, tuheshimu dini, na dini chochote tuheshimu. Sababu njia ya kuenda kwa Mwenyezi Mungu, kila mtu anachukua njia yake. Lakini the end game is one. So kwa hayo machache, sababu bado tunaenda paka West Pokot. Kwa majority leader, it is 530 kilometers kutoka hapa. Na wananchi wanatungoja huko huko. So asanteni, Mungu awabariki, bado tutakuja wakati kingine tusema mengi. Asanteni sana. Mzee Roble, 10,000. Omar Bongo, 20,000 alituma. Omar Bongo, ametutumia 20,000. Thank you. Honorable Duale, 200. Mheshimiwa Duale ametuletea 1,200. Mheshimiwa Mude, 100. Mheshimiwa Mude, 1,100. Ya Mandera. Alafu Omar kutoka Mandera pia, honorable. Omar kutoka Mandera, mheshimiwa, 1,100. Alafu huyu naye anaitwa Aden Kulo, 50. Aden Kulo, mheshimiwa, 50, 1,050. Alafu kuna pledge, mheshimiwa Omar Repeto, Garissa County, anaitwa Ana. Pledge women rep, Garissa County. Garissa County, 1,050. Alafu kuna pledge pia, nominated senator Falhado, 50. Nominated senator pledge Falo, 1,050. Alafu honorable Major Bashir Mandera, 100. Honorable Major Bashir Mandera, 1,100, total 1,000,000. Alafu ile ingine ni yangu, karibu ya ingine na kitu. Na yeye, mheshimiwa yetu ya Fafi, Karim, ametulete 1,400. Mashallah. Governor wetu, His Excellency Ali Korana, ametulete 1,500. Escort kwa governor 1,500. MCA Saka. Former mayor 1,050. 50,000. CC Chale ambaye ako degree kama wajaluo 1,050. Nominated MCA Ile Katra ile anajua kusumuza 1,020. MCA Galbet 1,010. Thank you. Mzee Murtar, wazee wa miti 2,000.